Hi ladies and gentlemen. So guys, huyu demu mwenye mnaona hapa anaitwa Lucy Nyabura. Alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. But unfortunately, she is no more. She was a mother of three. Before I enter Saudi Arabia, I'm told she used to live in Kayole. Na amekufia Samasco Deportation Center. Guys, kama tunaweza kuwa na record, amekufia Saudi Arabia. I think if I'm not wrong, she's from Murang'a County. But guys, if at all, deaths in Saudi Arabia can be recorded. I think guys, kwa mwezi ni kama tunapotezanga hata watu 10 in Saudi Arabia. You know guys, let me tell you something. Inakuanga ni yani mpaka hiyo kitu ile siku yenye itakuhit ndio utaelewa kifo ni nini. Unajua mtu anaendanga Saudi Arabia kutafutia watoto wake, like the case of Lucy Nyambura. She went there just because of her kids. Imagine huyu ni yeye before and after. Ni nini inaweza kuwa inafanya yani mtu anadhoofika hivyo? And she was in deportation center, Samasco deportation center. That is where she died. And before she died, I think someone went there and maybe she saw her in critical condition, and then she took Lucy Nyambura a video and then she posted on social media platforms because she was in critical condition, no medication, no attention, so not even a single yani huyu ni mtu amekuwa hapo, ni mtu aelewi kitu, ni mtu amebakisha tu kidogo akufe, hata watu wao hawajui. Yeye mwenyewe ajui watu wao. In fact, mwenye alichukua hii video, alitaka tu iende viral, ndio watu wao waone hiyo video. Guys, let me tell you something. Hata kama Lucy Nyambura alikuwa Kemboi, kindly, ukipatana na link yake, tuma, hata kama utatuma 10 bob. The reason behind all this, she has left 3 kids. I don't know whether about the marital status, I don't know. It is really painful, guys. Lakini Mungu waila, yani kuna Wakenya wenye wanakufianga Saudi Arabia, guys. Wanakufanga kifo cha uchungu sana. Apart from Lucy Nyambura, if you are in Saudi Arabia, just be very careful. My friend, don't even tell your boss hautarudi kwa nyumba yake. Watu wengi ni wale wenye wanakufa wakikuja kumaliza contract. And this is why mnapata mmekufa. Unaambia boss wako hautarudi tena kwa nyumba yake. Boss wako anasikia wivu. I think Arabs, they are very evil. These people, they are very evil. They don't even have humanity. Unaambia, imagine guys, these Arabs, they think like we don't have homes, we don't have parents to care about, we don't have even kids to look after. Yani they want us to stay with them forever and ever. That is why at the end of the contract, you find so we are losing so many Kenyans, not even Kenyans, even Ugandans. You see, like Philippines, they stay with Arabs like 10 years, 9 years. And guys, if I'm lying, come here and say it is not true. You see, Philippines and Ethiopians, in fact, Ethiopian, they don't have any offices in Saudi Arabia. They are all runaways. They come by water. Wanakujanga na nini? Nilisikia wanakujanga na kama, yani wanapitishwa kwa maji. Tumepoteza Wakenya wengi sana Saudi Arabia. And again, guys, if you are in Saudi Arabia, kindly, make sure, wakati ambao unatumia detergents, if at all,
unaweza pata mask, kindly use it. If you can't afford a mask, maybe in that house of Mwarabu hakuna mask, kindly. Even if you are going to use that powder milk, kunywa maziwa, make sure you are drinking milk after using those detergents. They are very strong. Sijasema ndio zimeua Lucy Nyambura. I don't know. Actually, I'm not sure of what happened, but I'm totally shocked about it. Because I saw a video recently, and now someone called me and told me our cousin, she's normal, she died. And I was like, what? Have you confirmed? And she told me, yes, we've already confirmed. So kindly, guys, if you are in Saudi Arabia, just be very careful. And guys, please, remember to put God at the center of everything that you guys you are going to do. Kitu ingine yenye inafanya muuliwe, it's about exit, final exit. Remember, we have two types of exit. We have re-entry visa, and also we have exit visa. And not the one yenye uwe inastampiwa kwa your passport. Not really that. I'm talking about that electronic visa, electronic re-entry visa, final exit visa. So if you are going home, back home, maybe you are coming to Kenya and you don't have to go back to Saudi Arabia, they are supposed to give you exit visa. And exit visa, guys, ukipewa exit visa, inamaanisha ulimalizana na boss wako wa Saudi Arabia na unaweza enda kwake ama uende kwa nyumba ingine tu hapo Saudi Arabia. But kama umepewa kitu inaitwa re-entry visa, ama forget about kama umepewa. Kama umelipiwa dege ya kuja Kenya na kurudi tena Saudi Arabia na ukose kurudi, ujue, obvious, hiyo umepewa inaitwa re-entry visa. Re-entry, yani re-entry visa, yani kumaanisha unakuja Kenya alafu urudi tena Saudi Arabia kama umepewa re-entry visa. Ukilipiwa dege ya to and from, inamaanishanga definitely umelipiwa hiyo re-entry visa. Wakati ambao hautarudi pale tena, my friend, kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, they will block you. System ndio inakublockingi, sio Mwarabu wako, na inakublockingi 5 years. So kumaanisha 5 years zikiisha ndio utawai rudi tena Saudi Arabia. But hautakuwa umefungiwa hizi countries zingine. Unaweza enda Dubai, Qatar, Bahrain, Jordan, kila mahali. But Saudi Arabia uwezi enda mpaka umalize 5 years. Sijui kama nimewajibu nini zenu zote. I'll come with another video. I've seen a lot of people are searching for a job. They are searching for a genuine, urgent, and guys, at this moment, you guys, you're gonna hate me because I will charge you if I find a genuine, urgent for you, because some of you, they are taking advantage of me. Imagine someone anataka job na anapeleka passport leo, yani me, I sacrifice my time na kupeleka mpaka Tao, na I fuel my car with my own money na kupeleka Tao, alafu wewe sasa nikukupeleka Tao ukaonane na agent mnaongea. Na imagine me, I'm very good because mimi nakupeanga option tatu na nakupea ma agent tatu. Maofisi zimejaa Tao hivi, maofisi za kupeleka watu Gulf, but how genuine they are. They might be registered in kwa National Employment Authority company, that is NEA, but how genuine are they? Ndio maana mimi nakutafutia maagent, na tena nakupea maagent watatu, na nakwambia usipeane passport. Even me, I talk to my agent, nawaambia usichukue passport kwanza, wacha usikie vile anataka. Yani mimi nashinda nikizunguka Tao na mtu inamaliza wiki moja, akishapata huyo agent, unasikia akikwambia mimi sitaki job. I remember I've wasted a lot of time nikitafutia watu job na wapeleka huko kwa agent. Wiki inaisha wanasema sitaki job, au nataka nini, passport yangu, nimepata job. Guys, kama unataka job, you have to be
patient, patient pays. Alafu kitu ingine, si yeti ukipeleka passport ati hii wiki, hiyo wiki ingine unataka uende job. Who does that? Nani amekuambia? Nani amekudanganya? Na hizi haraka haraka zenu ndio zinafanya muangukie mikono mbaya, wengine hata mnakoniwa juu mnataka vitu za haraka haraka. Don't rush. Like right now we are having some challenges. If you guys, wewe ni ex na unataka kutravel kama fresha tena, unapata warabu wanakataa ma ex juu wamejua wamechanuka. Kwanza niko na agent mwingine awezi akachukua mkikuyu, anasema wanatorokea airport. So mimi nitaanza kuwalipisha manzi, sitakuwa naenda ku imagine naenda town na wacha majob zangu. Alafu mtu anakuambia hataki job. Eh? Mtu anamaliza wiki moja anakuambia anataka passport yake, amepata agent mwingine. Hapana. Mimi hiyo kazi ya mtakuwa mnanifanyisha. Anyway guys, let me know what you think about it at the comment section. My sincere condolences to the family of Lucy Nyambura. Bye bye, and guys, kindly subscribe.